Sijui kupika hizo vitu. Hata si nakwambia viniwe. Wewe ndio ukajipikia. Sawa. Kesho niki mama kienda kazini. Nachukua sufuria. Nikae mafuta chukua viazi. Utaweka nini naona makuiki ameendelea tima kunukia. Sitaki kesho mafuta. I'll cook it like that. That is my homemade viazi na nizangu. Na they are cooked from someone called Faith. Hebu tuone kama tutapata mkate brown hapa. Bana kuja kwa mbaka. Eh na kule. Ni yule pale amefungua. Na unge wewe je kae da huko kwa toa sisi mbaka na wewe. Ai. Meja watu. Ya waliko kwa sababu. Bado tukae bae.